Mambo vipi? Natumai uko buheri wa afya popote ambapo unanitazamia. Styles hizi ama hizi styles ni zile ambazo ni za kubana kuma. Za kubana nunu kwa wale wanawake ambao huwa mnakuwa mko very lazy kwa bed. Wenye mnaekelea tu hapo nunu kama mgomba wa ndizi eti mwanaume akuridhishe, alafu asipo kuridhisha tena wewe ndio wa kwanza kulalamika. Kuna wale wanawake wenye hata ukimuonesha inafinywa hivi, sasa inafinywa aje? Haya, fanya hizi exercise. Kama gani hizo? Yani mko tu very lazy. Kuna wale wanawake wako tu very lazy, wanataka kukua spoon fed. Hata ukishamu spoon fed bado hawezi. Aya, sasa leo nataka ni kuambie zile styles ambazo zenye unaweza fanya ama unaweza apply wakati mnachapana kuni na nunu yako ikabaki iko tight. Kabla tuendelee, welcome back. Styles gani hizo ambazo ninazungumzia? Style number one, doggy style. Doggy style, alafu mapaja yake anabaki amezishikanisha. Nunu inabaki kukua tight na mwanaume anasikia nunu inabana. Mwanaume anasikia raha. Lakini pia ikipata mwanaume yako na kuni mzito ndefu, jua kuna shida. Lazima huyu mwanaume akisikia utamu atataka kuingia ndani zaidi, na the more anapenetrate kuingia ndani zaidi, the more anakuumiza. So you need to be very careful here. Style, you need to be very careful. Style ya pili ni kijiko style, spoon style. Hii ni ile ambayo analala kwa ubavu na we unalala nyuma yake. Ukija unaingiza, anainua kalio moja, alafu ukishaingiza anaiwachilia inarudi pale chini. So inabaki imefinya kuni yako. Kuni inakuwa iko imeshikiliwa mzuri na unahisi hii kitu iko tight. Lakini pia hii style inataka yule mwanaume ambaye anajua kuzuia asimwage haraka. Yani anaweza withhold ndio aprolong kuchapana kuni. Juu hii iko na joto ya juu na kitu iko tight. Jua hivyo eh? Sababu yale makalio yanakugusa, mwili wake unakugusa, alafu sasa ile temperature inakuzidi. Na ikikuzidi, huyo wewe ushamwaga. Style nyingine ni ile ambayo inaitwa kuchapana kuni kama mwanamke amelala upside down. Mwanamke amelala kwa tumbo. Kwa tumbo, alafu we mwanaume unakuja unamlalia juu. Ukimlalia juu unachukua kitu kama pilo, unaekelea pale kwa abdomen yake. Yani unaekelea pale kwa tumbo yake, inainua makalio yake juu. Alafu ana spread miguu. Either spread miguu ama aekelea miguu zake pamoja. Alafu wewe una spread miguu zako, unakuwa miguu zake zinakuwa ziko katikati yako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, anaweza spread miguu zako ziko katikati yake. Alafu kitu inaingia tu ndani vizuri sana. Alafu anainua kiuno juu kidogo. Unajua kuna wale wavivu tu. Yaani kuna wale wanawake wako tu wavivu. Kuna vitu lazima tu wakuwa spoon fed. Anakuwa tu mvivu kabisa. Haezi tumia tu akili yake akajua hapa ninafaa ku apply hivi. Hebu acha niinue kiuno juu kidogo ndio kitu ingie mzuri. Huyu anakuwa tu ako tu goi very lazy. Na ndio wenye wanawachwa hapo wakienda, mtu anakuacha hapo, anaenda kutafuta mtu mwingine mwenye anaweza mfanyia vitu vizuri. Alafu wewe ndio wa kwanza kulalamika. Ati hata mwanaume mfanyie nini, hata mkanyagie nini, hata ukimwambia kuwekea style gani unamwekea, lakini bado anatoka. Zii, anatoka sababu wewe ni very useless pale kwa bed. Yani uko bure mkebe. Mazee, improve. Wacha kukatwa hapo, unafundishwa huku, unaelezewa vitu, lakini when it comes to practicals, uko tu debe. Uko tu bure. Yani uko very lazy.
stop being lazy pale kwa bed maze. Let's improve hapo kwa bed, uone kama mse atakuhanya. Kama huyu mse mweke zile designs zingine noma ya mchizishe. Na hizi styles zenye nakwambia ni zile za kufanya nunui na baki kukua tight. Yani akiingia hivi anasikia kitu iko tight. Alafu style nyingine ni ile yenye unamchapa, tuseme una dema anasimama pale anahage kitu kama ukuta, anaweza hagu ukuta. Standing, yani unamchapa kuni kama amesimama. Hii style pia inabakisha nunu kukua tight. Nunu inabaki kukua tight because hakuna vile anakuwa relaxed. Ati amelala iko relaxed. Inabaki kukua iko tight. So my sister, hata ukiona mwanaume ataki, yani hajui hizo styles, mweke, uone huyu mwanaume akimwaga, uone huyu mwanaume akisikia raha. Next time anataka hiyo tu yenye ulimpatia ndio yenye anataka. Lakini sasa wewe ugomezoea missionary ama styles zingine zenye zinafanya kuma inakuwa kupana, kuma inakuwa kubwa. Unaona mwanaume anakuchapa shot moja analala, ama anakuchapa na haizi rudi tena because ile kitu yenye alipata pale ni ile kitu hakuwa na expect. Na labda demu uko mrembo, uko na matako mazuri, kiuno uko nacho kizuri. Yani umebarikiwa lakini kuna kitu moja tu yenye umenyimwa, ukakamavu pale kwa bed. Kuwa active. Usidhanie mtu anatomba sura yako. Atuingizi mboro pale kwa ile matako, hapana, tunaingiza pale kwa kuma. Na hiyo ndio itasababisha ni either ni baki hapo ama niondoke. Kushare, kulike, kucomment is absolutely free. See you in my next video.